we head to the coast where a Mombasa-based blogger, Bruce Jones, alias Chawa 001, is calling on the police to expedite investigations and apprehend people who allegedly abducted, sodomized, and assaulted him over a social media video which infuriated some people. Speaking at a private hospital in Kisauni sub-county, where he is currently receiving treatment, the blogger said he has been in excruciating pain since Thursday after the beastly attack. Walikuwa wamefunga mask. Mmoja akanikanyaga shingo, kichwa. Mwingine akanikanyaga mkono wa kulia, wa kushoto, mwingine akalishika mguu. Huu na huu nikafurukuta. Akaniambia wewe sio uko na mdomo. Umekuwa ukikosoa sana mambo ya governor. Manake mimi ni mwanaharakati na ni blogger. Kama kuna basari zitolewi, tunaingia kwa mtandao, kwa TikTok, Facebook, tunalalamika mbona hizi basari zimechelewa. Kama kuna mtu amedhulumiwa haki yake, tunaingia, tunaongea mbona kuna mtu amedhulumiwa haki yake. So wewe umekuwa na mdomo, unatoa video zako paka zinasumbua governor akili. Sisi leo tumekuja kufunza adabu. Wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akalilala paka kamaliza. Papila kajivua tena kwa kalala paka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa wana paka saizi wanafanya kwa Mombasani yangu. Nawashika paka buu, nawaambia jamaa kama kunipiga mshanipiga. Bora bali dhulumu na nyinyi